Siku hii ya leo naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa upande wa Samburu na amekutana na viongozi wengi kutoka upande wa huko Samburu akiwemo Lesuda. Lesuda yeye amesema kwamba alichoma bet kusimama na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika uchaguzi wa mwaka wa 2022, kwa sababu alimwambia Rigathi Gachagua kwamba alijipata kwa opposition. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo Rigathi Gachagua amezungumzia siku hii ya leo, ikiwemo kuzungumzia one man one vote one shilling, ambayo tunajua kwamba amekuwa akizungumzia na kuinfend kwa muda mrefu sasa. Na jana tuliona kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga akimsupport Rigathi Gachagua akisema kwamba pia yeye anaunga mkono one man one vote one shilling, ambapo unakumbuka kwamba yeye na Uhuru Kenyatta ndio walikuwa wameileta mwaka wa 2018-19 kupitia kwa BBI ambayo iliangushwa kwa sababu ya